And now in Busia County, a section of leaders has expressed their fear of sugar mills in the region halting their operations due to the increased theft of sugarcane in the county. The leaders, led by Busia woman representative Catherine Omanyo, said cane theft has had economic implications on farmers and milling factories facing cane shortage production. The leaders are calling for the relevant authorities to intervene to end the vice. Kampuni za miwa zikifunga kwa sababu hazina miwa ya kushaga. Yule mzee, yule mama ambaye amekuwa anauza pale uji, kijana ambaye amekuwa anafanya pale kazi, atakosa kazi. So tafadhali tujaribu sana kukomesha maneno ya sugar cane poaching so that watu ambao wameajiriwa kule wazidi kupata hiyo ajira. Kuna baadhi ya watu wameanza kuiba miwa ya watu wetu hapa. Wanasunguka hapa wakiiba miwa. Tafadhali tunataka hao watu wakomeshwe. Kwa sababu watafanya our industries katika county yetu ya Busia isiweze kufanyika vizuri.